Jetix Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye Jerex Online TV, na tumai kwamba uko poa na uko good kabisa. Leo pia ni siku, na kama unavyofahamu, mtanange wa mazoezi magumu zaidi kuelekea katika mchezo mgumu zaidi unaendelea, ambapo club ya Yanga wapo katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa tarehe 11, ambapo watakumbana na club ya Simba, maarufu kama watoto na wazee wa Msimbazi. Yote kwa yote, mimi nakukumbusha tu, kama haujisubscribe bonyeza alama kingine hapo, subscribe bonyeza alama kingine, ili mradi uwe vizuri zaidi kupata details na habari nyingi ambazo hapa zinakuwa zinakujia. Moja ya story nzuri zaidi